Baada ya viwango vya maji katika ziwa Victoria kuongezeka mwezi uliopita, wakazi wa maeneo yanayopakana na ziwa hilo waliathiriwa na mafuriko yaliyoharibu makaazi yao na mali, na huku wakidhani kwamba hilo ndilo ilikuwa ndio dhiki pekee, jinamizi jingine la kuvamiwa na wanyama kama vile kiboko na mamba limewaandama, kama Laura Utieno anavyotuarifu. Vile hiyo boti inakuja sasa, zitatoka juu vizuri. Katika ufuo wa Usoma mjini Kisumu, hali inaonekana kuwa shwari, kina mama wakishughulisha na usafi huku wavuvi wakitandaza nyavu zao. Na kijijini tunakumbana na ajuza Margaret huku. Japo anaonekana mwingi wa furaha na maisha, simulizi yake ni ya kutamausha. Amepambana na kiboko mara kwa mara na sasa shamba lake haliangaliki. Isitoshe, ng'ombe wake pia hawakusazwa. Kiboko ama ine ama tatu kubwa nasenda ng'ombe. Nakula mahindi yangu na viazi na mboga. Hali hii ni sawia katika maboma mbalimbali katika kijiji hiki kinachopakana na ufuo wa Usoma, ambapo baadhi ya vyumba vimesalia mahame baada ya wenyeji kuhofia uvamizi wa mamba na viboko. Tunaomba tu kama wanaweza kuja watusaidie hizo viboko zisikuje nje, zisikuje mpaka penye tunaishi. Takwimu kutoka idara ya huduma za wanyamapori KWS zinaashiria kuwa zaidi ya visa 500 vya uvamizi vimeripotiwa mwaka huu, huku visa zaidi vikitarajiwa mwakani. Wakazi hapa hata hivyo wanaitaka idara hiyo kuimarisha mikakati ya uokoaji ili kuepuka hasara wanayoshuhudia. Mtu atakuja baada ya masaa mawili, na hayo baada ya masaa mawili ni za zile anazidi kuharibu mimea, sisi pia hatukubali izidi kuharibu tukingoja wale watu. Kwa hivyo tunakabiliana na kujaribu kuwafukuza. Huku viwango vya maji vya ziwa Victoria vikisalia kuwa juu, wenyeji wa eneo hili la Usoma wanaitaka idara ya huduma za wanyamapori kuingilia kati na kuwasaidia kuepuka madhila yanayosababishwa na viboko na mamba. Laura Otieno, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Kisumu.